Begun repairing broken river banks that after the heavy rains that left a wave of destruction while visiting Mathare, Kiamaiko and Mukuru Kwaruben areas that had been hit by the floods. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki said that the reclamation of Nairobi River's ecosystem will boost security for communities living around, as Ebi Kadenyi now reports. Heavy rains continue to wreak havoc in parts of the country. The government, led by Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, has sworn to give each affected family 10,000 shillings for expenses, adding that they will be the first people to be considered once the government's affordable houses are complete. Elsa in Kapenguria, West Pokot County, it is a sad situation in the family of the late Joseph Benta Lorema, an old man who drowned in a flooded trench on Thursday evening following heavy rains pounding in the area. The demise of the elderly person by flash floods at the center of the town during daytime has caused panic among town dwellers as they call on to the government to investigate the case. Jina naitwa Joseph Wafula Wandihui. Kwa tarehe hii ya leo, tumempokea mzee ambaye amebebwa na mafuriko kuanzia kwa hii duka ya mzee mheshimiwa Governor John Lonyangapua. Tumeshangaa huyu mzee mwili yake yeye anaishi wapi? Mafuriko, tafadhali, imekuwa kwa wingi sana. Tumeshangaa kwa kumpoteza mzee wa umri zaidi ya 8 years. Hako hapa Makutano Primary, karibu na gate. Tafadhali, serikali muja haraka, kama ni OCS, njo na gari, kuja na Land Rover, ikuja bebe hii mzee, uchunguzi iendelee. Tumekuwa tukisikiza mambo ya mafuriko ikiwa nje, lakini leo kuanzia juzi mvua imenyesha kubwa. Ghafla tumeitwa kuwa kuna mzee wetu ambaye tunamjua tauni hii amebebwa na maji. Ni tukio ambaye kweli kama sisi wakaaji wa Makutano, imekuwa ni tukio ambaye imetushtua sana, kwa sababu ni ghafla tu, na hii ni baadhi ya mambo vile nasema tumekuwa tukisikia mbali. Kwa hivyo mwito wangu kwa wananchi ni kwamba kila wakati tukiona maji mengi tusichukulie kuwa ni kitu ya kawaida. Wito langu kubwa sana ni kuwaomba wale wanatumia hii miadarati waweze kujihadhari katika hii. Ebi Kadenyi, Look Up TV. And now the Nakoda.